ni wewe Bwana, unaenijua, sina mwingine zaidi yako, ila wewe Bwana, kimbilio la moyo wangu. Wapendwa jamani, my guys, my fans, my family, aki niko hapa kuambia niko shooting new song coming soon. Be ready. Najua mtani support, na mnapo ni support, hii kazi inafanywa na CNV Native, inafanywa kazi, inatengenezwa vizuri, kazi yao ni smart, kazi yao ni safi sana. Ukitaka kupiga video, ukitaka kushoot video, toa ngoma tu mzuri, yani simple tu, waone wako tu na kazi safi, hawana madoido. Jamani, tusupportiane tu, na hii ngoma ikikuja, nawaambia itawabariki, na kazi yao ni safi. Na hii dress, usijali sasa, ngojea, vitu ziko moto moto.